Kwa majina naitwa Michael Mashembu Chege, mwakilishi wa wodi ya Dunduri. Na hapa mahali ambapo tuko ni katika Githioro sublocation, wodi ya Dunduri, katika Bahati constituency. Mahara hapa ni kijiji ambayo inaitwa Karushwa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu siku ya leo contractor ambaye amekuwa kijenga hii facility ambayo ni Githioro Hospital amefanya kazi ili amebakisha ni kitu only maybe 5% furnishing na pengine kutengeneza kidogo kidogo pale ili iwe imekamilika kabisa. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kushuhudia kazi nzuri ambayo tumefanya sisi wote kuanzia governor ambaye namshukuru sana kwa sababu ya funding na hata kusupport na hata kuzungumza na mimi na hata kunisikiza katika mambo ambayo tumekuwa tukijadiliana. Namshukuru kwa sababu hii kazi ambayo tumefanya, kama sio serikali ya county government hatungeweza. Na ninamshukuru kabisa kwa sababu yeye nimeona kabisa amekumbuka watu wa Dunduri, especially watu wa Githioro, watu wa Karushwa ambao wamekuwa wakisafiri kwa safari ndefu kwenda kutafuta matibabu ya hospitali. Watu wa hapa walikuwa wanaenda upande wa Dunduri Center juu na wengine wanaenda hospitali nyingine inaitwa Kiwamu. Lakini sasa hii ambapo tuko watu wa area hii wote ambao ni wengi sana watakuwa wanakuja katika hospitali hii. Hii hospitali tunaifurahia kwa sababu ni ya kiwango ya modern facility. Sio kama zile dispensary kidogo kidogo ambazo tunajenga, is a mega project, is a flagship project katika wodi ya Dunduri na tunashukuru. Na mimi pia dream yangu ambayo nilikuwa na strategic plan ya mambo ya afya ambayo tulikuwa tunasema ya kwamba tufanye improvement katika Kiwamu na tufanye improvement kubwa katika Dunduri Health Center. Alafu kisha tupate na moja ambayo tutasema ni ward referral ambayo pia inaweza kuwa sub county referral na pia katika nyanja za county mzima ijulikane kuwa itakuwa inatibu. Tuko na facilitation ama mambo mengi ambayo yatakuwa nafanyika hapa. Wazazi watakuwa wanapata watoto, utakuwa na surgery hapa, theater, utakuwa na ile ya kukuja unatibiwa unaenda nyumbani, na ward za wanaume, ward za wamama, hata ward za watoto ziko. Kwa hivyo hii hospitali ambayo tunajenga ni kama iko self contained katika nyanja za zile za ambazo tunaweza sema mambo ya afya iko contained na ile mambo yote. Kwa hivyo mimi nashukuru watu wote wa Dunduri kwa sababu ya kunipea support. Na mimi mliniponichagua kazi kama hii ndio nilikuwa nasema nitaifanya. Na nitaifanya hata mkinipatia tena nitafanya na nitafanya zaidi. Kwa sababu katika area za health naona Mungu ametusaidia na tumejaribu sana. Na facility kama hii wakati imeingia hapa ni facility ambayo itatusaidia sana. Kumekuwa na shida nyingi ya kuingia ukitoka kwa rami pale ambapo panaitwa danger kuja mahara hapa pako around 2 kilometers kuingia hapa or less. Barabara hiyo haijakuwa barabara nzuri sana, imekuwa barabara ambayo imekuwa ikiharibika hapa na pale, imekuwa ambayo ni barabara imekuwa seasonal. Lakini sasa hii barabara tunajua ya kwamba kwa sababu ya hii hospitali, hii barabara tunaomba na tutashirikiana, na mimi niko na mpango na ninajua governor wetu tutashikana mkono na akija hapa atakubaliana na mimi, na ninajua tumeanza hiyo mpango ya kwamba inahitaji rami ili hii facility ambayo ni ya kiwango ya juu sana. Hii facility watu ambaye wanakuja hapa wasiwe wanapitia kwa matope, wasiwe wanakosa kufika hapa, kwa sababu hii hospitali tunataka ifanye 24/7 iwe inafanya kazi. Kwa hivyo hii barabara pia tutaona ya kwamba itawekwa rami, watu biashara ambazo wako karibu biashara zita improve na hata mashamba na economy ya area hii itaenda juu. Wale ambao mashamba zao katika Karushwa zilikuwa chini katika bei, hii facility ambayo italete watu wengi kutoka upande wa nje, kutoka county mzima, kutoka hata watu kutoka county zingine watakuwa wanakuja na fedha ambazo zitakuwa invested katika area hii. Kwa hivyo hii ni facility ambayo itafungua uchumi wa area hii. Maji, stima, barabara zitakuwa sawa sawa, communication na mawasiliano. Mambo hayo yote najua yatafanyika kwa sababu ya hii facility ambayo ni ya kiwango cha juu. Na ninasema nashukuru Mungu kwa sababu mimi naamini ya kwamba niseme tu na sio kujipigia debe. I am the only MCA ambaye ameweza
kupata hospitali kama hii katika kaunti ya Nakuru ambayo imekuwa imeweza kuitishwa na watu loko katika public participation, alafu serikali sasa ikafanda. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kama MCA ambaye ameweza kupata facility kama hii ambayo ni ya kiwango ya juu, na ninaamini ya kwamba hata MCA wengine tutashikana waweze kukuja tusome pamoja, waone mahali ambapo wanaweza fanya, na mimi niende kwao nione vile ninaweza fanya. Lakini tunafurahia kwa sasa, mimi nafurahia kama MCA ambaye amekuwa na initiative ya kuleta facility kama hii katika kiwango cha ward level, ambayo ni facility ambayo tunaweza sema ni ya kitaifa, ambayo inaweza saidia watu wote wa county nzima. Na hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu, na bado tutaendelea kufanya kazi. Tuko na facility zingine, Tagashonge Hospital tumeianzisha na inaendelea kujengwa, na zingine nyingi. Ambulance, governor wetu aliweza kutuletea katika ile mambo ya strategic plan ambayo nilikuwa nayo ya upande wa health. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutuonekania na kutusaidia. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Samuel Delito, nafanya na Sanka Builders and Decorators Limited. Hii kazi tunaendelea naye ya hospitali. Tulipopata tenda tumeendelea vyema, tumetumia miezi 9. Hii kazi bereni ilikuwa ya 25 million, lakini baadaye kazi ikaongezeka. It's now allowed that 35 million so far, na tumefanya vizuri, tujasubuana na MCA wa hapa, ametusupport sana, na baada ya kutusupport ndio tumeweza kufanya kazi vizuri. Naye pia siweza hao Governor Lee Kinyanjui ambaye yeye ndio mwasilishi wa hii project, na alikuja wakati ya tunaendelea. Sasa hii tumeona tumeelekea kumaliza, na tumeshukuru sababu watu wa area hii pia wamefurahi sababu ya hii project, na kila mtu ambaye akija hapa huwa anasema ama anatupongeza kwa kazi mzuri tumefanya. So tungeomba hata tukipata project nyingine kama hii ama zaidi ya hii, tunaweza fanya vyema hata kuliko hii, sababu hii tulifanya kama sample bila kutarajia itakuwa na pesa gapi, lakini tufanya kazi nzuri, tu support Governor Lee Kinyanjui, sababu pia mwelekeo yake ni kuona kila county ama sub county wako na wanahudumiwa karibu. Kwa hivyo mimi yale niliyasema kusema county government ya Lee Kinyanjui as a whole, officers wake wametusupport vizuri, tujakuwa shida na hao hata kidogo, tumefanya vyema nao, na pale tunahitaji hao huwa anakuja na wanatuelekeza pale inatakikana. Kwa hivyo yangu ni kushukuru, nishukuru county government of Nakuru, na sana sana governor wetu Lee Kinyanjui, sababu bila yeye hatungekuwa tumefikisha hii kazi hapo. Kulipa wanalipa vizuri, hawana shida ya kulipa hata kama wanachelewa, lakini baadaye wanalipa ama wanatuelezea tugoje wakati pesa zinapatikana tunalipwa. Kwa hivyo hatuna shida yote. Sisi ni kusema shukrani. Kama Sankas Billing, kuna ni hii project peke yake mko nayo ama pia kuna project zingine huko? Tumekuwa na project mingi. Nimefanya project ya Kiratina drainages. Nimefanya barabara ya Nice Street huko Joro. Mimi ndio nimejenga soko huko ya fish ya kuoshea samaki huko Poda Mali. Na bado tunatarajia megi kutoka county government, na bado tunangojea, tunajua tutaendelea na kazi nyingine hata zaidi ya hii. Labda mkifanya hii kazi labda kumekuwa na changamoto
Nafikiri tuwesema ile changamoto ambayo tunaweza ni ile kidogo kidogo ile haikosi kwa kazi yote. Lakini tuwesema mama tuseme tumekuwa na shida hiyo sana. Tumepigana pigana vile tukiweza na uwezo wetu. Ile ningesema ni kueleza wananchi wale ambao wametoka area hii. Sababu hii mradi imeletwa na governor Lee Kinyanjui hapa. Tafadhali ningeomba wakimpe miaka ingine 5. Hii ni kuonyesha watafanyiwa mengi kuliko yale Lee Kinyanjui amefanya. Sababu ako na mwelekeo ya kuona kila sub county wamekaa vyema kulingana na upande wa health. Na pia kumekuwa na mlalamishi kwamba hawa contractors wamekuwa na uhusiano wa karibu. Labda governor amekuwa akichagua contractors ambao ni labda ni cousins, relative. Labda hapo imekuwaje? Labda ni relative wa executive. Mimi namjua, lakini mimi siwezi sema ni rafiki yangu, lakini namjua. Kwa sababu hii kazi nitenda kama wale wengine, tulikuwa watu 12 na nikawa nilishinda hii tenda na nikapewa. Na hakuna influence ambayo nilitumia ama ndio nipewa hii kazi. Makaratasi zangu na kazi zangu ndio ilifanya nikapewa kazi. Mimi naitwa Jirida Withera Munga na mimi ni mkaaji wa hapa, naitaka Karusha au Menengai. Na tumefurahia sana kupewa hii hospitali ambayo inaitwa Githiuru. Na kwa kabisa itakuwa usaidizi mkubwa sana katika hili eneo, kwa sababu tutakuwa tukienda mbali. Kama pengine mtu anaweza shikwa na ugonjwa na kabla pengine afikishwe hospitali unakuta pengine ameaga. Lakini sasa tunafurahia sana kwa sababu iko karibu na sisi. Tumefurahia sana. Na kwa mheshimiwa wetu ambaye ni Lee Kinyanjui, sisi tunafurahia sana, tumemshukuru kwa sababu ya kutuletea hospitali hapa karibu. Na tunaomba hivi karibuni ifunguliwe ndio iwe ya manufaa, isijengwe alafu ikae hapa kama nyumba ya kuo, watu wa kiona, lakini ijafunguliwa. Tunatarajia soon and very soon ifunguliwe ili tu iwe ya maana na ya usaidizi katika hili eneo la Githiuru, sio hapa tu kwetu eneo ile la Menengai ama Karucho, but in Githiuru sub location yote tuwe tukisaidika nayo. Kwa hivyo tumefurahia sana sisi, especially sisi wa mama, kwa sababu unajua mama ndiye mwenye kila jukumu. Kwa hivyo wakati tumeletewa hospitali, especially sisi wa mama ndio tumefurahia sana. Na tunasema ni asante, tumeshukuru kwa mheshimiwa kwa kutuletea hii. Tunasikia kuko na phase 2. Hata hiyo tunaomba kama serikali ya Nakuru County itoe pesa ndio iendelee kujengwa, ndio zote tusaidike. Nafikiri hapo niko nayo kwa hizo siku zingine. Mkienda hospitali wapi? Tumekuwa tukienda hospitali Dondori ama pengine nyingine inaitwa Kiwamu. Kama sio hiyo tunaenda medical. Na kwa sababu hii tunasikia ni level 4 itakuwa ya manufaa sana. Kwa hivyo kila tunajua kwamba kwa kila magonjo, kwa sababu kama ni Dondori tukao tunaenda, pengine ni homa, pengine ni malaria, lakini hii ni hospitali. Hata kama umevunjika mguu utakuwa unakuja hapa. Kama ni wagonjwa e criticals tutakuwa tukikuja hapa. Kwa hivyo tunafurahia kwa sababu imekuja karibu. Watu kama sisi hata tutatumia hata mbizi, tutakuwa tunakuja tu miguu. Hii hospitali iko na maternity, iko na wodi za wamama, iko na wodi za wanaume, na iko bado na wodi za watoto. Kwa hivyo ni hospitali kubwa, ni wametufikiria makuu, ni hospitali kubwa. Hata sidhani kama hapa karibu kuna hospitali kubwa kama hii na yenye iko na nenye imejengwa kama hii. Tumeifurahia sana. Tunaomba Lee Kinyanjui afuatilie hii barabara, ndio ikuwe barabara pana, kwa sababu in case of nini emergency, kwa sababu ya ambulance, ikuwe barabara pana, alafu iwekwe rami, ndio kama kuna emergency inakuwa easy way ya kuenda, ya kupeleka kama ni mgonjwa anataka kupelekwa pahali ingine kama sio hapa, to another level. Hiyo ndio ombi letu, na tuwekewe rami, alafu tutengenezee. Unajua kama hapa junction hapa kuna
kuna maduka ziko karibu na barabara. Kwa hivyo ataongea na wenye hizo maduka ndio kama ndio hii sehemu, yani ionyeshane picha ya hospitali. Hiyo ndio bidetu.